Ladies and gentlemen, what you are about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. M. Tuva. Check it out. Call me Wooly M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Anyway, nipo live na JayDee na tunachokifanya ni kukuburudisha. JayDee ana kazi yake mpya, bonge moja la goma ambalo unajua kwamba litawagusa. Anazungumza kuhusu mapenzi, atatueleza zaidi. Lakini ukizungumza kuhusu na mapenzi, JayDee iko wazi kwamba ulitengana na mume wako. Ndio. Ningependa unieleze kuhusiana na hali iko vipi sasa hivi, maisha yako binafsi ukiwa mwenyewe. Yeke wazi tusikie bana, unajua ni kweli kwa sababu sio kama ni siri. Yeah. Hatukuelewana. Kila mtu akashika njia yake. Ni kitu cha kawaida tu. Huwezi kulazimisha kitu ambacho hakiwezi kukua. Kwa hivyo nipo naendelea na kazi ya muziki na huo ni wimbo mwingine mpya ambao okay unaitwa Give Me Love. Haya. Unajua uliandika maneno, nilikufuatilia mimi na huwa nakufuatilia sana. Uliandika maneno mengine hapo ukizungumza kuhusiana na aliyekuwa mume wako. Haikuletea matatizo yote wewe kuweza kuyazungumza na kuweka wazi? Ni maswali ambayo nimeulizwa na mashabiki. Kama hapa sasa hivi ukiulizwa una mpango gani wa kutoa album au umeolewa afu useme sitaki kujibu wakati unataka kujibu, itakuwa haujawatendea haki. Okay. Sikufanya vile kwa ajili ya kumwataka, ila nilifanya kujibu ili watu waelewe, kwa sababu okay, hauko na mume wako, mmeachana, sababu ni nini? Utasema tu tumeachana tu? Hapana, ni lazima uwe na reasons za kusababisha kuwa hiyo ndoa haifanyi kazi. Kuna mkenya ambaye haku ilimpita, mwambie sababu mbili tu ambao zilipelekea mkaachana. Cheating. Ulevi wa kupindukia. Na nilikuwa naona kama mimi ndo nafanya kazi zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo ukaamua kuimaliza. Okay. Una mpango labda kuolewa tena? Sasa uwezi tu kutoka kwenye mahusiano alafu ukarukia tena mahusiano mengine. Ikitokea hapo mbeleni sawa. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuizungumzia kwa sababu kwanza nahitaji muda. I need some me time. Okay. Do you believe in love? I'm not sure. Ah, no, you sing about love, man. Lazima upende una mapenzi yanahusika. Mapenzi yapo. Lakini unapokuwa umetoka kwenye mahusiano kidogo roho inarudi nyuma. Lakini sisemi kwamba kuna mapenzi. Mapenzi yapo kwa sababu ndio maana unaweza ukapenda. Ukakaa alafu tena labda yakashindikana ukapenda tena. Okay. Kwa sababu sio kwamba hiyo ni relationship yangu ya kwanza, labda ndio ikawa ya kwanza afu mpaka kuoana. Okay. Niliwahi kuwa tena na boyfriend nyuma nikapenda. Nikavunjwa moyo yakaisha. Nikapenda tena. Kwa hiyo naamini nitakuja nipende tena.